1, 2, nimeonajua. Huko nyuma mko sawa? Ndio, mshugaji asanti kwa kukuja katika ibada hii ya halusi. Sitawakaicha sana, mimi ndo Transport and Logistics. I think kutoka hapa, sijui kama tunaelewana. Nimeambiwa KCS atoe gari yake kwa barabara, ndio tuweze kwenda vizuri. The way, upande nikiwapea geography, in case watu watoke photo shoot na warudi na huku, washa niwapea geography ya huku. Upande wa kulia ndo pali ambao watu wanachukulia boda, upande wa kuchezea ndo upande ambao watu wanashukulia nini? Bearing. Then, washa nipe Jonah a warning. Sitaki kukudhalighten. Jonah, umechukua msichana yetu. Subuhi huyo msichana na sisi tutakusubua. Tutakuchapa maplasta, tutakupeleka hospitali hii, mara uko joint ya meno, mara joint ya miguu ukigogo plasta. Msichana wa Idhobe utajua ni kusema namna gani. Jaribu kusubua. Ati tusikie unamchapa makofi na magumi. Jonah, kwanza sijakuja na ndugu yake Dewa anavuta bangi ya jua kianza vita. So this time bena shuga msichana yetu. Kimshuga na sisi tutakusaidia. Msichana yetu ni msichana mwenye taratibu nzuri. Mchungaji, ni vizuri niseme. Ni msichana ambaye kuna taratibu zake mzuri. Pale nimekuja na pikipiki na iko na mafuta ya kutosha. Na naomba mnyamaze. Nimekuja na pikipiki, niko na mafuta ya kutosha. Wewe jifunze kuendesha pikipiki. Najua saa zingine wanaume wanakuwa kichwa gumu, wanakuwa mapepo, wanakuwa satan. Wewe jifunze kuendesha pikipiki. Nikiona pikipiki yako imekuja mala hiyo, ninajua ni msichana yangu amekuja, na najiita madugu zake, tunachukua vijiti na viboko na mapaga, tunakuta mzee, tunamsondeka. So Jonah, kaa kama uko prepared. Sita kudelighten, lakini nataka kukuambia bali ya Waidhobe tunakaa namna gani. Otherwise ina maneno mengi, mshugaji tunaweza fuga harusi yake na twende reception. Darikia. Dego, go away.